jimbo la Ruvuma. Hao kwa pamoja wanaunda kanda moja ya sehemu hii, na ndio wenyeji wetu katika hafla yote hii ambayo inaendelea leo. Amen. Kwa hiyo wameacha vituo vyao, wameacha majukumu yao, baada tu ya kusikia taarifa za msiba wa askofu wetu huyu. Wameacha, na kwa taarifa fupi sana wameweza kukusanyika kama tunavyoona. Sasa watumishi wa Mungu wao, ningeomba wote kwa pamoja kabisa wasimame tuwaone. Asante sana watumishi kama nyinyi. Lazima uwe na baba. Lazima uwe na kiongozi. Vinginevyo kila kitu kitakwenda tu kishagarabaga, la Waswahili nasema. Kwa hiyo hapa katikati yetu tunaye kiongozi wetu, katibu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Tanzania. Naye ni ndio huyo anayeongoza shughuli, sio hapa tu, ni Tanzania nzima. Ndio maana anaitwa katibu mkuu. Naye ni askofu Nathan Mechak. Nathan Mechak, katibu mkuu, lakini pia ndio askofu wa jimbo, wa askofu wa kanisa letu katika jimbo la Iringa. Anaitwa Nathan Mechak, akiwa ameambatana na mke wake. Huyo ni mama yetu, mama askofu mkuu, mama katibu mkuu. Amen. Haya, vizuri sana. Na kwa hayo sasa, mimi naachia hapo, niwaachie wakubwa. Namleta kwenu sasa katibu mkuu wa kanisa letu, ambaye ataendelea na yanayofuata. Karibu. Nimesimama hapa kwa niaba ya askofu mkuu Zaka Kakobe, na angependa kuwepo mahali hapa muda huu, lakini kutokana na majukumu mengine ya kiulimwengu hayupo hapa siku ya leo. Yeye yuko safari za kiinjili nje ya Tanzania, na kwa sababu hiyo yuko katika mkutano kule na unaendelea sasa, ikawa kuweza kurudi na kukatisha kule ikawa kazi kidogo, lakini kwa kuwa ametuamini kwamba tunaweza tukaifanya huduma hii ambayo tumeenda kuifanya siku ya leo, basi anatoa pole nyingi sana kwa wafiwa na ndugu na jamaa wote, kwamba yuko pamoja nao bega kwa bega. Na ndio maana kwa sababu hiyo hata imetufanya muda huu tuweze kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo ametoa salamu nyingi sana, na naomba msipokee salamu hizo na pole hizo. Lakini kimwili ameumia, kwamba ni mtumishi wake mwaminifu Philip Rushita, lakini katika Bwana kuna furaha kubwa.
kwamba ameimaliza kazi aliyotumwa mtumishi wa Bwana hapa Mtwara. Mungu amchukui mtu wake hivi kama bahati mbaya, lakini kila jambo linalofanyika linafanyika kwa kusudi la Bwana. Na kwa kuwa kusudi la Bwana limetimia, na ndio maana tuko mahali hapa. Na hakika ndugu uliyoko mahali hapa, nadhani bila shaka kwa kupitia mtumishi wa Bwana Philip Lushita aliyetuleta mahali hapa, kuna kitu tena cha ziada utakipata kutokana na mtumishi huyu wa Bwana. Baada ya salamu hizo zote, basi na mimi pia napenda kuwashukuru wote, na kwa niaba ya kanisa, na bila shaka hata ndugu atazungumza baadaye kwa ajili ya ndugu pia, tunashukuru kwa ukarimu wenu na umoja wenu. Baada ya kusikia tu taarifa hizi, tumekuwa bega kwa bega hata kufanikisha hayo yote. Bila shaka Mungu atawabariki. Baada ya hayo sasa, moja kwa moja twende katika nekenye tuletaje tuyanene kwa maongozi ya Roho. Roho ndiye anayejua siri za Roho aliye ndani ya kila mmoja, na uwezo wako Mungu ukapate kuonekana juu ya kila mmoja mmoja. Neno hili lisiwe bule, lakini likapate kuwa mbegu ambayo itaota na kuzaa matunda katika jina la Yesu. Uwezo wako ni nguvu, ukapate kutufunika sasa. Kama ulivyoanza nasi, endelea tena kuwa mmoja nasi hata katika pindi kicha neno, katika jina la Yesu. Amen. Ndugu zangu, kama yanavyozungumza maandiko kwamba ina thamani kama nini mauti ya mcha Mungu, tuko mahali hapa siku ya leo ni kwa sababu kibinadamu kunakuwa na huzuni, lakini mbele za Mungu leo ni siku ya furaha. Amen. Leo ni siku ya furaha. Tena sio furaha ndogo. Ni furaha kubwa sana. Huwa tunayasoma haya maandiko, lakini kuyasoma kwetu mara nyingine linakuwa ni kwa ajili labda ya kuweka faraja kwa mwingine. Tusisome tu kwa ajili ya kuweka faraja kwa mwingine, lakini Mungu akisema ina thamani, ni kweli ina thamani. Biblia inasema katika Zaburi 116 mstari ule wa 15, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Kitu cha thamani chochote mtu huwa anakifurahia. Mtu hawezi kusikitika anapopewa kitu cha thamani. Unapopewa kitu cha thamani, mtu yeyote huwa anafurahia. Lakini mtu anayepewa kitu cha thamani alafu anasikitika, huyo atashangaza, yani ataushangaza ulimwengu. Lakini umepewa kitu cha thamani, utafurahia. Na ndio maana kwa mfano hapa katikati kulikuwa na Watanzania wametangaza nia, na vyama wako katika mchakato, na chama kimoja wapo tayari kimepata mgombea wake. Baada ya kupata tu kutangazwa kwamba yeye ni mshindi, Alilia. Alifanya nini? Alifurahi kwamba amepewa ile nafasi miongoni mwa watu wengi waliogombania. Sasa
ndio ile Biblia inasema ina thamani kama nini? Mauti ya wacha Mungu wake. Kwa hiyo kwa msingi huo tuliopo mahali hapa leo sio siku ya kuhuzunika. Ni siku ya kufurahi kwa sababu Bwana amemuona wa thamani mtumishi wake Philip Rushita. Na kwa kuwa amemuona ni wa thamani, na ndio maana ameamua kumchukua. Mungu anapomchukua mtu wake kuna kuwa na sababu maalum. Na hizo sababu maalum, Rushita amekuja Mtwara, amefanya kazi, na baada ya kufanya kazi nyinyi ni mashahidi, hatimaye tayari anaondoka. Na kuondoka kwa Rushita sio kwamba aliondoka kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Alimwambia mpaka mtoto wake kwamba nimepata kibali. Alipotamka neno nimepata kibali, basi kile kibali ndicho kikamfanya aingie mbinguni. Sasa ukishatamkiwa nimepata kibali, si unachangamka? Kwa hiyo maana siku ya leo nasema hata na mimi, sisi tuliosalia tutafute kupata kibali. Kama huna kibali huwezi kumuona Bwana. Lakini ndugu yetu anatamka wazi wazi kwamba nimepata kibali, kwamba kile kibali tayari ninacho, kama ni vile visa ya kutoka duniani kuingia mbinguni alikuwa nayo. Kwa hiyo hawezi kusumbuliwa airport. Ile airport ya mbinguni amevuka moja kwa moja. Akichungulia huku hata ungemwambia rudi tena hapendi kurudi huku. Ingawa sisi tunasema angerudi, angebaki, angefanya nini, ukishafunguliwa kama alivyomwambia mwanaye nimepata kibali. Wangapi wanakufa wanazungumza nimepata kibali? Ni wachache. Mpaka uwe mtu wa thamani mbele za Bwana. Ukiwa mtu wa thamani mbele za Bwana unapata kibali. Na ndio maana kwa kibali kama hicho Biblia inasema katika Wafilipi sura ile ya kwanza mstari wa 21, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Hakuna mfanyabiashara yoyote ambaye akipata faida analia. Yuko? Mfanyabiashara yoyote akipata faida anafurahia. Na mtu yoyote katika kazi yake, yoyote kazi yoyote, mwanafunzi akipasi anafurahi. Akifeli analia. Kwa nini amefeli? Mfanyakazi akipata promotion anafurahi. Akiona wenzake wote tu wanapiga yeye yuko pale pale, hata utendaji wake wa kazi unapungua, kwamba anaonekana kama hajaribu. Sasa kwa msingi huo, mtumishi wa Bwana Philip Rushita amepata faida. Kwa kupata kwake faida, hata sisi tulioko mahali hapa, ndugu jamaa na wengine, leo ni siku, yaani sisi tuliokusanyika hapa ni siku ya kusherekea. Mtu amemaliza chuo kikuu, siku ile ya maafa anakabidhiwa, amevaa joho, anapewa cheti. Siku ile tunatoa kadi za pongezi na mambo mengine, sherehe kubwa. Sasa ndugu wanaoenda kukuongeza wanaanza kulia, kwa nini umepata first class? Inawezekana? Yule atakuwa mbele za watu wengine watamwona nani? Mchawi. Wanaanza kusema huyu mchawi. Ndio mbaya wa familia, huyu mbaya wa huyu mtu. Kumbe mtu
anapopata faida inakuwa ni siku ya furaha. Leo hiyo ni siku ya furaha kwa wote. Yaani tunampongeza ndugu yetu kwa jinsi alivyoshinda katika jina la Yesu. Kwanza kile kitendo tu cha kufa katika utumishi ni pongezi. Wapo wengi wanaanza katika utumishi lakini umaliziaji wao wanamaliza vibaya. Wanaanza katika utumishi. Anaweza kukaa katika utumishi miaka kadhaa hatimaye anabadilika. Sasa unapomwona mtu amekaa mpaka anaondoka duniani katika utumishi ni jambo la kumpongeza. Amen. Wapo wengi wameanza utumishi. Wameshindwa. Na baada ya kushindwa wanatafuta visingizio vingi tu. Mambo mengi kwa sababu nini? Amekwama, ameshindwa. Ukishashindwa huwezi mtu yeyote aliyeshindwa hawezi kusema nimepata kibali. Kibali hakitolewi kwa mtu aliyeshindwa. Kibali kinatolewa kwa mtu aliyeshinda. Kwa hiyo ndio maana cha msingi kuhakikisha hata katika maisha yetu tuwe ni watu wa kutafuta kibali kwa Bwana. Na ndio maana kazi kama hizi sio kazi tu za kukurupuka. Ukikurupuka tu ukijiingiza humu utashindwa. Na ndio maana wengine wakiona kama hivyo rushika amefanya kazi kama hivyo amefanya kazi hapa basi. Alikuwa labda mshirika, alikuwa sijui nani au mtu tukiwa namuona basi anawaza, ah, kwa nini huyo yuko hivi, labda ananilingia, ananitambia, na yeye anaondoka, anaanza kuanzisha kitu fulani mahali fulani. Hatimaye anamshinda, inakuwa mbaya. Kwa hiyo unatakiwa wito wako uliopewa, ushikilie ule wito. Na uhakikishe mpaka mwisho umalize. Lakini kama huwezi kumaliza, huwezi kupata kibali. Unakuwa umeshindwa. Ndio maana mimi niko mahali hapa leo nimechangamka. Nimechangamka kwa sababu kwanza nimepata changamoto nyingine ya kuifanya kazi ya Bwana. Ili na mimi nitakapofikia kuondoka, uende ukashiriki kama ulivyoshiriki kwa ndugu yetu hapa. Ukija kwangu na mimi usikie maneno ninayoondoka nayo, naondoka na maneno gani? Amen. Hebu muulize jirani yako, leo utakapoondoka, utaondoka utatuachia salamu gani hapa? Ndugu yangu, sio wote wanaokufa wanafurahia kufa. Mwingine wakati wa kufa ni mateso. Tuko mpaka? Wewe utakuwa umeshuhudia. Kwa mfano watu wengi wazima wanaelewa. Mtu mwingine anapokufa anajirusha huku na huku huku na huku. Kwa nini? Roho inajua wapi inapokwenda. Kwa sababu haina tumaini wapi inapoelekea. Ile roho unapoanza kutoka katika mwili huu, zile njia mbili zinapoanza kuonekana kwamba watu wanatakiwa kuelekea pale, panakuwa na mgogoro. Unataka kwenda huku unafukuzwa kwamba wewe sehemu yako ni huku. Sasa pale ndipo kwenye mgogoro. Ndio maana unakuta hata mwingine anaweza akajiharishia, mwingine akajichafu ovyo ovyo, mwingine mambo mabaya mabaya. Lakini mtu wa Mungu unapotoka, Bwana anaheshimu hata wakati hata kifo chako, kama alivyomheshimu mtumishi wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maana ni muhimu. Leo sio siku ya kulia, leo ni siku ya furaha. Hata kama unapita hapa kuaga, aga ukiwa na ushindi. Sana sana umwombe Bwana akupe kile kilichokuwepo kwa mtumishi wake. Ukikipata hicho na wewe utaondoka kwa ushindi katika jina la Yesu. Amen. Kwa ndio maana hakika inapendeza kama ni. Unajua kuna kitu kimoja huwa tunashindwa kufahamu. Biblia inasema hivi. Haya maandiko huwa tunayasoma mara nyingi sana. Lakini mengine kuyaelewa ndio inakuwa tatizo. Katika Luka sura ya 16 mifano hii inapendwa sana kwa watu wengi kuisoma. Hebu sikiliza anasema hivi.
Luka 16. Na kwa ufupi nitaanzia tu ule mstari wa 24, Biblia inasema hivi. Akalia akasema. Alaba kama ni tayari nienda haraka haraka nianze kusoma 19, Biblia inasema hivi. Akasema walikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi. Na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro uwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini. Maskini alikufa. Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani. Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu alinyanyua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahim, nihurumie umtume Lazaro achovye ncha katika ncha ya kidole chake majini aurudishe ulimi wangu kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahim akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako. Na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa. Na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze. Na watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu." Akasema, "Baba." Akasema, "Baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Kwa kuwa ninao ndugu watano ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso." Ibrahimu akasema, "Wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao." Akasema, "La, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu." Akamwambia, "Wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akitoka kwa wafu." Kwa nini? Tunaona hapo mwanzoni anasema Lazaro na tajiri. Sio kwamba matajiri hawaingii mbinguni. Na wala tusifikiri kwamba tunahitajika kuwa maskini tu ili tuende mbinguni. Hapana. Injili kwanza ni gharama. Amen. Injili yenyewe ni nini? Gharama. Inahitaji kuwezeshwa kwa hali na mali. Kwa msingi huo, sio kwamba tuwe masikini. Kinachozungumziwa hapa, hata kama ni tajiri, unatakiwa kujisifu kwako, ujisifu kwa kuwa unamjua Bwana. Kwa hiyo kwa kujisifia mali na vinginevyo, hivyo vyote ni ubatili mbele za Bwana. Sasa aliposema wewe ulipata anasa zako pale ulimwenguni, maana yake ni wapo watu wengi wakiwa katika hali ya uzima namna hii, hawaoni haja ya kumtafuta Mungu. Wao wanafanya wanayoyafanya, na dhambi ndio wanaita starehe. Kwa hiyo kimsingi huyu tajiri, dhambi zile ndio aliziita nini? Anastarehe. Kwa hiyo ndio anasema ulitumia maisha yako kwa yani ile anasa. Kwa hiyo alifanya dhambi. Lazaro alipokuwa duniani hakufanya dhambi, ndio alionekana anateseka. Na vile vile
ukiwa duniani, kuna vitu kadha wa kadha vinafanyika. Huyu mtu wa Mungu anapokuwa havifanyi, anaonekana ni mjinga. Kumbe anajinyima kwa sababu ya kutengeneza ufalme wake wa mbinguni. Amen. Hebu waza, kwa mfano nyakati za leo, ukipita huko barabarani, hizo zinazoitwa zamu, samahani kidogo, mtanuia radhi, tuna mama zetu huko au mabinti zetu huko au wadada zetu, wakipita barabarani unaweza kusema huyu mtu amevaa au ameamua ana akili au ameamua kujitia wenda wazimu. Maki huwezi kuelewa. Guo lote liko wazi, maziwa yamepandishwa juu, utafikiri mapapai. Yananing'inia nje. Unajua kwa mama wetu tuliozoea, wengine tumekulia vijijini, tumezoea kwamba kuona hivyo vitu sio vya kuonyesha ovyo. Lakini siku hizi kipita huko mjini ndio unakuta sasa hivyo vitu viko, hakuna tena siri. Ni wanasema vitu mambo hadharani. Kwa hiyo wewe jiangalie mwenyewe, ukiweza kufanya uwezi basi. Sasa katika hali hiyo wanaita starehe. Lakini huyu mtu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, akijisiri wanamuona ni mshamba. Ndio ile Ibrahimu akamwambia tajiri, wewe ulitumia kwa nasa ulipokuwa wapi? Duniani. Huyu alikuwa kule anafanya nini? Anateseka. Na ulimuona anateseka. Lakini sasa hivi yeye yuko huku, anastarehe, anafurahi. Wewe sasa yamebadilika, yamebadilika. Huko huko kuzimu. Sasa anaomba apewe Ibnani Lazaro achove ncha kidole chake kama hivi kwenye maji, ili adondoshe lile tone limdondokee Ibnani tajiri, ili liugurudishe ulimi wake. Ibrahimu anamwambia, yaani kwenu na sisi kuna shimo, wa huku wasije huku na wa huku wasije huku. Na tena vile vile, hebu wazi, yule yuko kwenye moto, sasa achove kidole, katone kadondoke mpaka kakamkute yule tajiri kule aliyoko kuzimu, hilo tone lipite kutoka pale lipambane na moto mpaka limfikie, litafika? Ni asema katone, hatafiki. Sasa kwa msingi huo, ndiyo maana ninakusihi siku ya leo pia, kama bado uko dhamini, badilisha maisha. Badilisha maisha katika jina la Yesu. Mgeukie Bwana Yesu. Hatuko hapa kukubadilisha dini, lakini tuko hapa kwa mshikamano tuliokuja nao. Kwa mshikamano huo huo tunataka muone Bwana Yesu. Kama utamuona Bwana Yesu ukabadilisha maisha yako, hiyo itakufanya baada ya kutoka hapa duniani na wewe ukaigame kifuani kwa Ibrahimu. Ningelia sana kama mtumishi wa Bwana angekufa katika dhambi. Lakini sasa hivi ninafurahi sana kwa sababu kaigama kifuani kwa Ibrahimu. Amen. Kwa kuwa kaigama kifuani kwa nani? Sasa kuna gunia tena hapo. Si kuna kushangilia hapo. Ndio maana hata tunapopita tuaga hapa, yani shangilia. Furahia. Tusione watu hapo wa kujidondosha na kuona kwamba sasa yani kana kwamba amepotea. Huyu ndugu yetu hajapotea. Kama yanenavyo maandiko, ndugu yetu yuko kifuani kwa Ibrahimu. Kule hahitaji maji ya kuburudishwa, kwa sababu maji ya uzima ndio yako hapo. Haleluya. Kule kuna mti uzao matunda aina 12, huenda tayari sasa ameota sijui aina ngapi. Amen. Yaani sasa hivi hatujui ameshaota mangapi. Wengine tuko hapa tangu asubuhi hatujala tunda hata moja.
lakini wenzetu kule ndo wanazunguka kwenye matunda 12 uende ile mana iliyofichwa kwa ajili ya watakatifu tayari kashaonjeshwa. Waliokuwa wanakula wana wa Israeli, Biblia inasema imewekwa kwa ajili ya sisi nasi tukaionje tunapokufa katika maisha ya utakatifu. Kwa hiyo msingio uende tayari kashaonjeshwa kule kwamba ile mana na wewe ulikuwa jangwani, umezunguka jangwani, umetembea, umekaa, umezungumza Mtwara, umepiga kelele, watu hawasikii. Na wanataka tena leo kwamba sijui ashuke nani. Kama kumshikiliza mtumishi wa Bwana Rushita, hata leo angeinuka hapa, bado hutamsikiliza. Lakini yale aliyokuwa anapita kuhubiri huko kote, ninyi mnajua, kazunguka mikutano kadha wa kadha katika mji huu. Ile ilikuwa ni kupiga kelele kwamba mji wa Mtwara usidaiwe mikononi mwake. Na alipiga kazi hiyo, na ndio maana hata anapoondoka akasema nimepata kibali. Kibali alichopata ni kwa kupiga kelele katika mji wa Mtwara. Na ndio maana hata katika kifo chake akasema nikifa msinipeleke sehemu nyingine yoyote, mnipeleke, nataka kuzikwa Mtwara nilipokuwa nafanyia kazi. Alikuwa na uwezo kupeleka huko Bukoba huko, lakini akasema yana anazungumza kabisa, mimi nikifa mnizike Mtwara na muda wangu umefika. Na kweli ndio maana tumetii maagizo yake, tumerudi Mtwara. Haleluya. Kwa hiyo alishajua kifo chake, alimwambia mtoto wake, anambia kwa nini mtoto mdogo, wewe si mtu mzima, unaelewa sasa kuna tatizo gani? Kwani mkufa unaogopa kufa? Anazungumza. Ujua mtu ameshajiandaa. Ndio maana tufikie mahali kujiandaa. Lakini wengi tukisikia kifo ni huzuni, ni tunahangaika. Na ndio maana hata mara ya mwisho anahangaika, tuzidi twende huko. Anasema nyinyi mnanipeleka tu, mimi niacheni hapa. Yaani alishajua nini kinachoendelea. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtii, akisambiwa tu na wakubwa wake, hapo lazima uje huko, hapa nenda hivi. Akasema basi naenda kwa kutii. Kwa hiyo alienda agakani kwa ajili ya kutii. Lakini yeye mwenyewe alishajua kwamba sasa muda wangu wa kutoka umefika. Kwa hiyo wanamtwala, damu ya wanamtwala haitadaiwa kwa ndugu zetu, kwa ndugu yetu Rushita. Kwa sababu alipiga kelele. Amen. Na ndio maana hata katika dakika za mwisho anaandaa mkutano, anajiona yuko dhaifu, lakini bado anasema hapa injili lazima ihubiriwe. Na injili inahubiriwa hivyo hivyo. Watu wengi wanafunguliwa. Wengine wanapozungumza anasema kwani tatizo ni nini? Ni kawaida. Lakini mimi niko tayari. Na hata na mimi kwa kweli ndugu yangu, tukikutana kwenye makongamano kadha wa kadha, nilikuwa nakaa naye sana, naongea naye sana. Siku nyingine ananiletea na zawadi ya korosho. Zinakuja korosho kutoka Mtwara, sema hizi nimekuwekea. Mbaki kipake kimangine kimoja, sema najua wewe, haya hii hapo. Na mama pale wana ananipa kikorosho, sema kula, haziko nyingi, nimekuletea wewe tu. Kule msimu baka, yani safari ya ueleweki. Kwa hiyo, kwa namna moja nyingine, na mimi sasa hivi, nataka kutia bidii. Ili alipo na mimi niingie hapa. Na wewe uwe na wivu huo katika jina la Yesu. Tatizo linalotusumbua wanadamu wengi. Mwisho. Biblia inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 16, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Yaani kiburi cha uzima
ni ile mtu kwamba ni mwanamke amefunga kanga imekaa vizuri, akitembea anajiona yeye ndo yeye, hata ukimhubiria habari za Mungu hataki kusikia. Yana anajiona amefika, ni kiburi tu cha uzima. Na watu wengi hata sasa hivi tunahangaika sana ni kwa sababu ya kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima kikiwepo kwa mtu ni kibaya sana. Na ndio maana hiki kiburi cha uzima kimefikia mpaka nyakati hizi watu wanatafuta madawa ya kila namna kubadilisha maumbile yao. Hayo yote ni kiburi cha nini? Cha uzima. Kwa kiburi cha uzima kikiwepo kwa mtu anaona amefika, lakini mwisho wa yote lazima tukumbuke sisi ni udongo. Lazima kwenye udongo utafanya nini? Lakini unaporudi huu mwili kwenye udongo, roho yako inakuwa wapi? Kwa sababu roho haiko kwenye udongo. Roho haizikwi kwenye udongo. Tunaurudisha kwenye udongo huu ni mwili. Lakini roho inarudi kwa yule muumba. Sasa kule ndiko kwenye tatizo. Unakumbuka kama tulivyosoma, tajiri amezikwa, Lazaro amezikwa, miili yao iko wote kwenye udongo. Na kaburi alichagua iwe ni tajiri iwe ni nani, litatofautiana tu, labda hili litakuwa hivi hivi, lakini kaburi ni kaburi tu. Na mwisho wa yote ni udongo tu. Lakini roho ikitoka inaenda kukaa wapi? Inaenda kwenye ziwa la moto au inaenda mbinguni kwa Baba? Sasa kama haiendi mbinguni kwa Baba, hapo ndiko kwenye tatizo. Hapo ndipo tunapotakiwa kutafakari. Leo mtu atatoka ataenda mahali fulani, kiburi cha uzima. Utaona kwa mfano kiburi cha uzima, mtu anapangana na mke wa mtu au na mtoto wa shule au sijui na nani, ile ni baba itapangana, wataficha ile kujificha kiburi cha uzima, kwamba utakutana desk fulani, huyu ataingilia huku, huyu ataingilia huko. Hicho ni kiburi cha uzima. Lakini mwisho wa mwisho mambo yote yatawekwa hadharani. Biblia inasema kila kitu kitawekwa hadharani. Hakuna, hakutakuwa na siri. Yaani wakati wa hukumu, kiti kikubwa cheupe cha hukumu, kila mtu atapita pale kutoa hesabu ya kazi yake. Kwa hiyo yale yote tuliyofanya, yawe ya sirini, yawe ya hadharani, yote yatawekwa wazi. Na dunia nzima tangu Nuhu, yani tangu yani wakati ule wa Adamu, watayaona matendo ya kila mmoja mmoja. Kutakuwa hakuna siri, kwa sababu mambo yote ya siri ya wanadamu yatafichuliwa. Sasa katika hali hii leo utaonekana umejificha, lakini pale yakiwekwa wazi, yakiwekwa wazi, sasa kutakuwa na siri gani? Hakuna siri. Siri wanasema ziko kwa wanadamu, lakini kwa Mungu hakuna siri. Lolote tunalolifanya Mungu anaona. Kwa ndio maana ni muhimu, ni vyema tukayatoa maisha yetu kwa Bwana, tukamwambia Bwana Yesu, nilikuwa nafanya hivi pasipo kujua, lakini sasa nataka kujikabidhi maisha yangu kwako. Siku ya leo ya msiba huu wa ndugu yetu iwe pia na wewe kumbukumbu ya kwamba siku hii ndio niliyatoa maisha yangu kwa Bwana Yesu. Neema hiyo ipo, uwezo huo upo, nguvu hiyo ipo. Na sisi tulikuwa waovu hivyo hivyo, lakini Bwana alitubadilisha, na ndio maana mpaka sasa tumesimama kama watumishi wa Bwana. Na mimi nasema kama ningekuwa bado duniani, mimi nilishakufa siku nyingi. Lakini kwa kuwa niko ndani ya Kristo, siku hadi siku anazidi kunikarabati. Naonekana kama hivi bado kijana. Nampenda Bwana Yesu. Karibu kwa Yesu. Amen.
Biblia ni Waswahili hata wakaimba nyimbo wale watunga nyimbo kwamba Yesu analea. Amen. Yesu anakarabati. Tuko mpaka. Ukiangalia wengine huko wamechoka. Utachoka kuchoka. Viroba vinashindwa kuchokesha. Mtu kila siku anapiga viroba. Viroba zenyewe kinywa, ndio maana sura zingine hazina hata kujaribu kutabasamu. Tabasamu haliko. Yaani mtu akikaa utafikiria amenuna. Sasa uwezi kujua kwamba huyo amenuna au anacheka. Haleluya. Kwa sababu unajua nini? Unapokunywa viroba, hakuna anayekunywa viroba akatabasamu. Unapokunywa kiroba lazima ukunje sura. Sasa ile kila siku wewe ni kukunja sura, kila siku ni kukunja sura. Unajua kadi tunapo sisi kwetu kule nikotoka Iringa kuna mji fulani sultani. Kwa sababu pale mahali pana upepo sana. Kutokana na ule upepo, kwa hiyo watu wote mara nyingi sana utakuta mtu anakuwa namna hiyo. Muda mwingi. Kwa hiyo utamkuta yuko kuzuia vumbi na sasa hata akifika mjini utamkuta wakati wote. Kwa hiyo tunajua huyu ametoka mahali fulani. Sasa kwa msingi huo huo mtu yeyote anayepiga viroba wakati wote anakunja sura, anakunja sura. Kwa hiyo ndio maana unakuta ndani wewe umeona materia. Wale materia hali zao utajua kwamba sasa hivi yuko hivyo sasa au yuko hivyo ameshabadilika kwa sababu ya hali ile. Kwa kadri unavyokunywa unakunja unakunja uso unazoea. Kwa hiyo wakati wote unawaza tu ni viroba. Kama unawaza ni viroba. Kwa hiyo ndugu zangu tumpe Bwana Yesu ayanyoshe makunyanzi haya. Anaweza kuyanyosha kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu. Wala hakuna malosheni ya kutoa makunyanzi. Losheni ya kutoa makunyanzi iko kwa Bwana Yesu. Ukimpokea anakarabati mwili na roho vinakuwa safi katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hivyo tutaweza kuona ushindi mkubwa. Amen. Basi kabla tujafika mwisho kabisa, na mimi uko mahali hapa unataka kumpa Yesu maisha yako. Jinsi ya kumpa Yesu maisha yako ni rahisi tu. Cha kufanya pale ulipo, ukiamua kuinua mkono, ukiamua kufanikisha sala hii, Mungu anakuona. Amen. Atafanya kitu kipya kwako. Na akifanya kitu kipya kwako, utaweza kuona ushindi mkubwa. Utapata uwezo. Dhambi yoyote utaiona kama dhambi, na ile kiu ya dhambi itatoweka kabisa. Amen. Amen. Tuombeshe chochote. Unaweza ukainua mkono wako au ukafuatisha tu sala hii na Bwana atakubariki. Ulioko tayari sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo, ninakupa maisha yangu. Bwana Yesu, nisamehe kwa kutenda, kwa kujua au kwa kutokujua. Nifute jina langu kitabu cha hukumu, niandike kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba Baba, waangalie watu wako, wabariki, wape uwezo wa kushinda hila zote za adui, zisipate nafasi katika jina la Yesu. Tuseme wote amen. Asanteni sana. Basi baada hapa sasa tutarudisha. Vizuri, kama ambavyo
Tumesikia hapa utaratibu ni wa kuaga mwili. Ningependa tungeutumia utaratibu huu wakati waimbaji watakapokuwa wanatuongoza, basi tutakuwa tunapita hapa kwa ajili ya kuona mwili. Tukianzia na kundi hili. Tukianza na kundi hili. Napata ripoti hapa kwa madugu wawe wa mwisho kabisa, kwa sababu wanaweza kukana mikazo. Tunarudi mpaka wote watakapokuisha. Lakini akina baba tutafuata mwishoni kabisa baada ya wanadugu kuwa wamepita. Sanduku letu, nitaomba wale ambao tunakuja kwa ajili ya kuaga mwili tutapita hapa. Tupite hapa, afu tutazunguka hivi, alafu hatimaye tutauaga mwili hapa na tunaenda zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa kusema maneno hayo tutaanza sasa. Tunaomba kwaya. Come on.